Kwa majina naitwa Ibrahim Surao. Mimi mkazi wa Sielo. Niko na gamia, bado nachunga gamia. Alhamdulillah niko na hizi gamia kwa nyuma yangu mnaona. Nimeanza kuchunga kutoka 2001 mpaka wa leo. Nashukuru Mwenyezi Mungu, hii ndio inalisha familia yangu, hii ndio inasomesha watoto yangu, hii ndio inanipatia mapato ya siku. Niko kugangana usiku na mchana. Kwa sasa hivi unaona tumehama kutoka mbali, tuko hapa leo na bado tunaendelea kuhama mbele. Nashukuru gamia kuna faida mingi. Faida kwanza, mazao yake mwenyewe ni faida. Faida ya pili, inatupatia maziwa mara karibu tatu kwa siku. Gamia inatoa maziwa kama tuko wakati wa mvua, inatoa kama lita tatu lita nne kwa gamia moja, lakini kama iko jilali maziwa inakuanga inaenda chini kidogo. Alhamdulillah, gamia inazaa kwa maka mara moja na inanywesha kama maka mbili maka tatu kulingana vile hiyo mtoto atakuwa, lakini kubeba kwa maka inabeba miezi 12. Gamia inabeba miezi 12, ndio sasa ikibeba miezi 12 masiku tano masiku sita ndio itazaa. Na ikizaa tunalisha, tunapatia mtoto maziwa ya kwanza miezi mbili ya kwanza, kutoka hapo ndio tunaanza kukamua kwa wakati inatakikana. Hiyo maziwa ndio bado tunapata mapato kutoka hapo. Tunashukuru gamia, ni kitu ambaye Mungu ameumba. Vile mnaona inastamili kiangazi, inatembea muda mrefu. Siku ya kama hii mvua, hata itakani maji, hata inawezakaa miezi tano sita bila kunywa maji, lakini siku ya jilali inakaa siku tano ama siku sita ndio inakunywa maji, ndio ipate sasa. Maji ni kama mlisho yake ya pili. Kwa hivyo gamia ni muhimu sana. Vile mnaona, afikiri saa hii dunia mzima wako kuangalia gamia, kwa sababu mnaona faida ya gamia. Gamia inatupatia bado nyama. Nyama yake inauzwa hapo Isiolo kilo kama 350 ama 400. Gamia moja ambaye saa hii mtu akitafuta kupata ni ngumu, kwa sababu kila mtu ambaye atawacha Isiolo, wacha Kenya, hata dunia wako kumulika gamia, kwa sababu mnaona umuhimu na faida ya gamia. Ndio saa hii tuko kufuata hata sisi wakazi wa Isiolo ama kwa jumla Kenya mzima ama hata pande ya Western, pande ya Eastern yote, wako sasa kulisha gamia. Watu sasa wameanza kuacha mbuzi ama ng'ombe, wako kurudia gamia, ndio wanaona faida yake na umuhimu yake. Pili, nimesema mara ya kwanza gamia inabeba miezi 12 mimba. Baada ya miezi 12 hiyo mtoto, mnaona saa hii tunaonyesha miezi mbili ingine ndio mtoto ipate nguvu. Ikipata nguvu ndio tunaanza kukamua hiyo maziwa, ndio tunakamua tunapeleka town, bado tunatuma Nairobi. Kutoka hapo watu Nairobi hata bado wanatuma hapa hata nje. Gamia naye inastahili ukame, lakini saa ile iko jilali. Kwa jilali ndio inastahili ukame, inaenda mbali, hata inaenda siku mbili kutafuta maji. Maji kwa alafu anakaa siku tano sita saba ndio sasa tena inarudia mara ya pili kwa maji. Ile shida kubwa naye kwa usalama naye ni changamoto, lakini tunafumilia. Tukua na serikali wanatuangalia, sisi wenyewe tunajiangalia, lakini changamoto huko na pale na usalama. Alafu ya pili, gamia naye ugonjwa yake si sana, lakini sana sana siku ya mvua namna hii ndio anapatanga ile ugonjwa inaitwa ndio kwa Kiswahili sijui, lakini inaitwa anda ama kupe. Sasa hiyo pia tukupata dawa, tunapatia dawa, bado inaendelea tu mzuri. Lakini gamia ni kitu ambaye inalisha watu wengi sana sana, tunasomesha watoto, tunapatia familia kutoka hapo mapato yetu. Wafanyakazi naye bado naandika na ajili kama saini kwa wafanyakazi. Ni mimi mnaona nyuma yangu kwa gamia, kila gamia nalipa, kila mfanyakazi nalipa 10,000, 10,000, 10,000, ni kama 40,000. Na hiyo pesa haitoki kwa mfuko yangu, inatoka kwa matiti hiyo ya gamia, kwa maziwa ambayo hiyo maziwa mimi nauza, ndio nalipa mfanyakazi, ndio nanunulia wa chakula, ndio bado nasomesha watoto wangu, ndio bado watoto wangu nakula hapo. Nisema sasa kama nimepata ajira kutoka hiyo gamia. Gamia ni yangu, niko na pikipiki yangu hapo, mnaona mbele yangu. Hiyo pikipiki ndio mimi nabeba naye napeleka town. Kutoka town tunapeleka kwa kula ya wamama ya Alole Women Group, kwa sababu maziwa yote na ripotiwa pale. Kutoka hapo asubuhi, kila mtu anawekewa ile kiasi amejiwekea kwa hiyo kula.
tunaweka kwa hiyo gari ya alley ama basi ile inaangaa kutoka Isiolo mpaka Nairobi inaenda Nairobi kutoka Nairobi tuko na agent yetu kila mtu kuna agent yake hiyo agent anachukua juu kila mtu anaandika hiyo kibu yake ama hiyo galani yake jina hiyo mama anachukua anauza alafu anatuma pesa through M-Pesa kuhusu mambo bei ya maziwa wakati kama mvua inanyesha maziwa 4 maziwa 5 maziwa inakuanga mingi sana naye soko ile Nairobi inategemea ile soko tunategemea sasa ni Nairobi naye maziwa inakuwa inaingia kwa njia mingi sana pande ya Garissa Bangal pande ya Mombasa huko Voi ama Lodwa hapo Narok hapo pande ya Masai kuna maziwa mingi inatoka huko sasa soko iko nakuanga mbaya sasa maziwa naye soko itakuwa mbaya wanaturudishia maziwa ikiharibika hapa naye tunapatanga nene changamoto sana hasara naye ni mingi sasa tunaomba serikali kama itawezekana hasa serikali kuu itatufutia soko ya nje kama itaweza pakiwa maziwa kama KCC kwa karatasi ipakiwe kama itaenda nje kwa sababu maziwa gamia mzo moja mzuri sana ambayo inatumika kama dawa maziwa ende mbali usalama naye serikali ikiwezekana tunasukuma mpande Isiolo mezi kipita mezi lingine Samburu ndio hiyo Turkana ndio hiyo Borana ndio vita inaendelea kila siku tunafuatanga shida ya kuhama hapa na pale sasa kama tukipata usalama wa kutosha kwa askari ya serikali kuu itakuwa hii mali yetu ingeenda mbali sana hii gamu yetu sasa ingeenda mbali sana sasa tunaomba pia hata serikali kama itawezekana tusaidie pande ya usalama hasa hii kaunti yetu ya Isiolo ikuwa inaongozwa na county commissioner yetu hapa Isiolo na kutoka serikali kuu ikiwa inapata nguvu kutoka juu.